in my hands the wonderful key that shall unlock and set me free. Silently now I wait for thee, ready, my God, thy will to see. Open my eyes, illumine me, Spirit divine. Haleluya. Praise the Lord. Tunamshukuru Mungu Baba ambaye ametupa tena neema asubuhi nyingine tena leo kuwa pamoja kwa ajili ya neno la uzima na kwa ajili ya maombi ya asubuhi. Mpendwa, kichwa cha somo ambacho Bwana ametupa asubuhi ya leo ni Mungu, naomba nguvu unifungue macho nione siri zilizopicha katika maisha. Baba, ifumbe macho, nione. Ipe macho, nione mambo yaliyofichika. Anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo magumu usiyojua. Kuna mambo magumu ambayo bado hujajua. Kuna siri nyingi ambazo bado hujazijua. Leo asubuhi nilikuwa nasoma, niko katika kipindi cha kusoma Greek, inaitwa exegesis, yani kujua zile lugha ya Kigiriki jinsi ambavyo ilitumika kwa ajili ya kuandaa Agano Jipya, kwa sababu Agano Jipya la kale sehemu kubwa ilikuwa ni Kiebrania pamoja na Almanac, lakini Agano Jipya limeandikwa kwa sehemu kubwa kwa lugha ya Kigiriki. Kwa hiyo najifunza zile alfabeti za Kigiriki na namna ya kutumia na sentensi na kadhalika, ili niweze kujua the translation au maana halisi ya Biblia kulingana na maandiko. Nikajifunza kuna vitu vingi sikujui bado. Na napoendelea kujifunza nakuta napata uwezo mkubwa wa kuweza kuelewa mambo yanofichika. Baba, fumbua macho yangu nione siri zilizojificha. Nguvu ya kuweza kufumbua macho na kuona yaliyofichika. Bartimayo anapokutana na Yesu, anaambia Yesu, anaambia unataka nini? Anaambia nataka nione. Unaweza kuwa na macho mawili lakini uone. Unaweza kuwa na masikio mawili lakini usikii. Na ni upofu mbaya pale ambapo una macho lakini uone. Unahitaji neema. Huu ulimwengu ameupa Mungu. Kuna siri nyingi za mambo mengi ambazo bila kupata mafunuo ya kimungu haiwezekani kufika mbali. Lakini ukipata mafunuo ya Mungu na vitu Mungu atakuonyesha mambo yamejificha mpaka utashangaa. Mtone na ukiri, sema Baba kwa jina la Yesu, wewe ni Bwana Mungu wa maisha yangu. Yesu Kristo, wewe ni Bwana wa roho, mwili na nafsi yangu. Neno la Mungu nasema kwamba mimi ni mtoto wa Yesu. Na katika jina la Yesu, kila goti litapigwa. Ninaweza kufanya mambo yote katika Kristo anitia nguvu. Bwana ndiye mchungaji wangu. Sitapungukiwa na kitu. Yesu Kristo amenikomboa mimi kutoka katika ufalme wa giza na kunibadilisha kwenda katika upendo, katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Katika jina la Yesu nina ukombozi kupitia damu iliyomwagika msalabani. Kupitia Yesu Kristo nina msamaha wa dhambi. Yesu Kristo aliweza kuondoa na kuifuta ile hati ya mashtaka iliyoandikwa kinyume changu kwa ajili ya hukumu, na akaigongomelea msalabani na mimi nimekuwa huru. Hati ya mashtaka imefutika, mimi niko huru. Mimi ni mwili wa Kristo. Mimi nimekombolewa kutokana na laana ya sheria, kwa sababu Yesu Kristo alichukua magonjwa yangu na laana zangu zote katika mwili wake. Nina fahamu wa Kristo, nina akili ya Kristo, nina mtazamo wa Kristo, na ninashikilia mawazo na Kristo anashikilia mawazo yangu, ufahamu wangu na hisia zangu. Hakika Yesu Kristo ni Bwana. Baada ya ukiri huo, naomba pamoja kabisa kama ilivyoada tufungue kitabu cha Zaburi. Na Zaburi ambayo inatuongoza kwa ajili ya kumshukuru Mungu leo ni Zaburi ya 119. Zaburi ya 119. Zaburi ya 119. Zaburi ya 119.
Nitasoma katika jina la Yesu. Eli walio kamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Eli wazitio shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote, naam, hawakutenda ubatili, wamekwenda katika njia zake. Wewe umetuamuru mausia yako, ili sisi tuyatii sana. Ningependa njia zangu ziwe thabiti, nizitie amri zako, ndipo mimi sitaibika nikiangalia maagizo yako yote. Nitakushukuru kwa unyofu wa moyo, nikiisha kujifunza hukumu za haki yako. Nitazitia amri zako, usiniache kabisa Bwana. Jinsi gani kijana isafiche njia yake, kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Ee Bwana, umeimitiwa unifundishe amri zako, na midomo yangu nimezisimulia hukumu zako zote katika kinywa changu. Nimeifurahisha njia ya ushuhuda zako, nimefurahia njia ya ushuhuda zako kama kwamba ni mali mengi. Nitatafakari mausia yako, nami nitaziangalia njia zako. Nitajifurahisha sana katika amri zako, sitalisahau neno lako. Umtendee mtumishi wako ukarimu, nipate kuishi, nami nitalitii neno lako. Unifungue macho yangu, niyatazame maajabu yatokanayo na sheria yako. Mimi ni mgeni katika nchi, usinifiche maagizo yako. Roho yangu imepondeka kwa kutamani hukumu zako kila wakati. Umewakemea wenye kiburi, wamelaaniwa waendao mbali na maagizo yako. Uniondolee laumu na dharau, kwa maana nimezishika shuhuda zako. Wakuu nao wameketi wakaninena, lakini mtumishi wako atazitafakari amri zako. Shuhuda zako nazo ndio furaha yangu na washauri wangu. Nafsi yangu imeambatana na mavumbi, uniuishe sawa sawa neno lako. Nalizisimulia njia zangu, ukanijibu. Unifundishe amri zako, unifahamishe njia za mausia yako, nami nitatafakari maajabu yako. Nafsi yangu imeyayuka kwa uzito, unitie nguvu sawa sawa neno lako. Uniondolee njia ya uongo, uninembeshe kwa sheria yako. Nimeichagua njia ya uaminifu na kuziweka hukumu zako mbele yangu. Nimeambatana na shuhuda zako, ee Bwana usiniaibishe. Nitakwenda mbele kwa njia ya maagizo yako utakapokujua moyo wangu. Ee Bwana, unifundishe njia ya amri zako, nami nitaishika hata mwisho. Unifahamishe, nami nitashika sheria yako, nami nitaitii kwa moyo wangu wote. Uniendeshe katika mapito ya maagizo yako, kwa maana nimependezwa nayo. Unielekeze moyo wangu na shuhuda zako, wala usielekee tamaa. Unigeuze macho yako, nisitazame visufaa. Uniuishe katika njia yako, umdhibitishe mtumishi wako ahadi yako inayohusu kichwa chako. Uniondolee laumu niogopayo, maana hukumu zako ni jema. Tazama, nimeyatamani mausia yako, uniuishe kwa haki yako. Ee Bwana, fadhili zako zinifikie na mimi, naam, wokovu wako sawasawa na ahadi yako. Nami nitamjibu neno anilaumuye, kwa maana nalitumaini neno lako. Usiliondoe neno la kweli kinywani mwangu kamwe, maana nimezingojea hukumu zako. Nami nitaitii sheria yako daima, naam, milele na milele. Nami nitakwenda panapo nafasi, kwa kuwa nimejifunza mausia yako. Nitazinena shuhuda zako mbele za wafalme, wala sitaona aibu. Nami nitajifurahisha sana katika maagizo yako ambayo nimeyapenda, na mkono yangu nitainua maagizo yako ninayopenda, naam, nitazitafakari amri zako. Likumbuke neno ulilomwambia mtumishi wako, kwa sababu umenitumainisha. Hii ndiyo faraja yangu katika tabu yangu, ya kwamba ahadi yako imeniuisha. Wenye kiburi wamenidhalau mno, sikujiepusha na sheria yako. Nimezikumbuka hukumu zako za kale, ee Bwana, nikajifariji. Ghadhabu imenishika kwa sababu ya wasio haki,
wayachao sheria yako. Amri zako zimekuwa nyimbo zangu katika nyumba ya ugeni wangu. Wakati wa usiku nimelikumbuka jina lako. Ee Bwana, nikaitii sheria yako. Ayo ndiyo niliyokuwa nayo kwa sababu nimeyasikia mausia yako. Bwana ndiye aliyefungu langu. Nimesema kwamba nitayatii maneno yake. Nimekuomba radhi kwa moyo wangu wote. Unihifadhi sawasawa na ahadi yako. Nalizitafakari njia zangu na miguu yangu nalizielekeza shuhuda zako. Nalifanya haraka wala sikukawia kuyatii maagizo yako. Kamba za wasio haki zimenifunga, sikuisahau sheria yako. Katikati ya usiku nitaamka nikushukuru kwa sababu ya hukumu zako za haki. Mimi na mwenzao, watu wote wa kuchao, na wale wayatio mausia yako. Bwana, dunia imejaa fadhili zako, unifundishe amri zako. Umemtendea mema mtumishi wako. Ee Bwana, sawasawa neno lako, unifundishe akili na maarifa, maana nimeamini maagizo yako. Kabla sijateswa mimi nalipotea, lakini sasa nimelitii neno lako. Wewe u mwema na mtenda mema, unifundishe amri yako. Wenye kiburi wamenizuria uongo, wenye moyo kwa moyo watu wangu wote, kwa moyo wangu wote nitasikia mausia yako. Mioyo yao imenenepa kama shamu, mimi nimeifurahia sheria yako. Ilikuwa ni pema kwangu kwa kuwa naliteswa, nipate kujifunza amri yako. Sheria ya kinywa chako ni njema kwangu kuliko maelfu ya dhahabu na fedha. Mikono yako ilinifanya ikanitengeneza, unifahamishe nikajifunze maagizo yako. Wakuchao wanione na kufurahi kwa sababu nimelingojea neno lako. Najua ya kuwa hukumu zako ni za haki. Ee Bwana, kwa uaminifu umenitesa, na kuomba fadhili zako ziwe faraja kwangu sawasawa na ahadi yako kwa mtumishi wako. Rehema zako zinijie nipate kuishi, maana sheria yako ni furaha yangu. Wenye kiburi waaibike, maana wamenidhulumu kwa uongo. Mimi nitatafakari mausia yako. Wakuchao na wanirudie. Naam. Na watazijua shuhuda zako. Moyo wangu na uwe mkamilifu katika amri zako, nisije mimi nikaibika. Nafsi yangu imefifia kwa kutamani wokovu wako, nimelingoja neno lako. Macho yangu imefifia kunitazama ahadi yako, niseme nini utakaponifariji? Maana nimekuwa kama kiriba katika moshi, sikuzisahau amri zako. Siku za mtumishi wako ni ngapi? Lini utakapokumu wale wanaonifuatia? Wenye kiburi wamenichimbia mashimo, ambao waifuati sheria yako. Maagizo yako yote niamini, wananifuatia bure unisaidie. Walikuwa karibu na kunikomesha katika nchi, lakini sikuyaacha mausia yako. Uniuishe kwa fadhili zako, nami nitazishika shuhuda za kinywa chako. Ee Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. Uaminifu wako hata kizazi baada ya kizazi. Umeiweka nchi nayo inakaa. Kwa hukumu zako vimesimama imara hata leo. Maana vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Kama sheria yako isingalikuwa furaha yangu, hapo ningalipotea katika tabu zangu. Hata milele sitasahau maagizo yako, kwa maana hayo umeniuisha. Mimi ni wako uniokoe, kwa maana nimejifunza mausia yako. Wasio wake wananiotea ili kunipoteza, nitazitafakari shuhuda zako. Nimeona ukamilifu wote kuwa na mwisho, bali agizo lako ni pana mno. Sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana na kutwa. Maagizo yako nitia hekima kuliko adui zangu, kwa maana ninayo siku zote. Ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeshika mausia yako. Nimeepusha miguu yangu na kila ubaya, na nilitii neno lako. Sikujiepusha na hukumu zako, maana wewe mwenyewe umenifundisha. Mausia yako ni matamu sana kwangu kupita asali kinywani mwangu, na mausia yako nayapatia ufahamu. Ndiyo maana naichukia kila njia ya uongo. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Nimeapa nami nitaifikiriza kushika hukumu yake kwako. Nimeteswa mno, ee Bwana, uniuishe sawasawa na neno lako. Ee Bwana, uziridhie sadaka za kinywa changu na kunifundisha hukumu zako. Nafsi yangu imo mkononi mwangu daima, lakini sheria yako sikuisahau.
Watendao uovu wamenitegea mtego, lakini sikuikosa njia mausia yako. Shuhuda zako nimezifanya urithi wa milele, maana ndizo changamko la moyo wangu. Nimeuelekeza moyo wangu nizitende amri zako daima, naam hata milele. Watu wakusita sita na wachukia, lakini sheria yako naipenda. Ndio sitala yangu na ngao yangu, neno lako nimelingojea. Enyi watenda mabaya, ondokeni kwangu, na niashike maagizo ya Mungu wangu. Ulitegemeze sawasawa na ahadi yako nikaishi, wala usiniache niaibike matumaini yangu. Unisaidie nami nitakuwa salama, nami nitaziangalia amri zako daima. Umewakataa wote wasikosoao amri zako, kwa maana hila zao ni uongo. Wabaya wa nchi pia umewaondoa kama takataka, ndio maana nimezipenda shuhuda zako. Mwili wangu unatetemeka kukucha wewe, nami naziogopa hukumu zako. Nimefanya hukumu ya haki, usiniache mkononi mwako, mkononi mwao wanaoniotea. Uwe mdhamini wa mtumishi wako apate mema, wenye kiburi wasinionee. Macho yangu yamefifia kwa kutamani wokovu wako na ahadi ya haki yako. Kama zilivyo rehema zako umtendee mtumishi wako, na mahali pako unifundishe, na amri zako unifundishe. Mimi ni mtumishi wako, unifahamishe nipate kuzijua shuhuda zako. Wakati umewadia Bwana atende kazi, kwa kuwa wameitangua sheria ya Bwana. Ndio maana ninayapenda maagizo yako kuliko dhahabu, na dhahabu iliyo safi. Maana nayaona mausia yako yote kuwa na adili, kila njia uongo naichukia. Shuhuda zako ni za ajabu, ndio maana roho yangu imezishika. Kufafanusha maneno yako kwatia nuru, na kumfahamisha mjinga. Nalifunua kinywa changu nikatweta, maana naliyatamani maagizo yako. Unigeukie unirehemu mimi, kama wausufu walipendao jina lako. Usizielekee hatua zangu kwenye neno, usielekeze hatua zangu kwa neno lako. Uovu usije ukanimiliki, usielekeze hatua zangu kwa neno lako. Uovu usije ukanimiliki, unikomboe na dhuluma ya mwanadamu, nipate kuyashika mausia yako. Umwangazie mtumishi wako uso wako, na kunifundisha amri zako. Macho yangu yachuruzika mito ya maji, kwa sababu ya watii sheria yako. Ee Bwana, wewe ndiye mwenye haki, na hukumu zako ni za adili. Umeziagiza shuhuda zako kwa haki na kwa uaminifu mwingi. Juhudi yangu imeniangamiza, maana watesi wangu wamesahau maneno yako. Neno lako limesafika sana, kwa hiyo mtumishi wako amelipenda. Mimi ni mdogo na dharauliwa, lakini siyasahau mausia yako. Haki yako ni haki ya milele, na sheria yako ni ya kweli. Taabu na dhiki zimenipata, maagizo yako ni furaha yangu. Haki ya shuhuda zako ni ya milele, unifahamishe nami nitaishi. Nimeita kwa moyo wangu wote, ee Bwana uitike. Nitazishika amri zako, nimekuita wewe uniokoe, naam nitazishika shuhuda zako. Kutangulia mapambazuko naliomba msaada, naliangojea maneno yako kwa tumaini. Macho yangu yalitangulia mkesha usiku, na kuitafakari ahadi yako. Uisikie sauti yangu sawasawa na fadhili zako, ee Bwana uniuishe sawasawa na hukumu yako. Wanakaribia wanaonifuatia kwa chuki, wamekwenda mbali na sheria yako. Ee Bwana, wewe u karibu, na maagizo yako yote ni kweli. Tokea zamani nimejua shuhuda zako, ya kuwa umeziweka zikae milele. Uyangalie mateso yangu niokoe, maana sikusahau sheria yako. Ulitetea na kunikomboa, uniuishe sasa na ahadi yako. Wokovu mbali na wasio haki, kwa maana hawajifunzi amri zako. Ee Bwana, rehema zako ni nyingi, uniuishe sawa na hukumu zako. Wanaonifuatia na watesi wangu ni wengi, lakini sikujiepusha na shuhuda zako. Nimewaona watendao uhaini nikachukizwa, kwa sababu hawakulitii neno lako. Uangalie niyapendavyo mausia yako, ee Bwana uniuishe sawa na fadhili zako. Jumla neno lako ni kweli, na kila hukumu ya haki iko sawa milele. Wakuu wameniudhi bure, ila moyo wangu unayofia maneno yako. Naifurahia ahadi yako kama apataye mateka mengi. Nimeuchukia uongo, umenikirithi. Sheria yako nimeipenda mara saba kila siku, na kusifu kwa sababu ya hukumu ya haki yako.
wana amali nyingi wapendao sheria yako, wala hawana wa kuwakwaza. Ee Bwana, nimeongojea wokovu wako na maagizo yako nimeyatenda. Nafsi yangu imezishika shuhuda zako, nami nazipenda mno. Nimeyashika mausia yako na shuhuda zako, maana nina njia zangu zote zikwako. Ee Bwana, kilio changu na kufikia kukaribie, unifahamishe sawasawa neno lako. Dua yangu na ifike mbele zako, uniponye sawasawa na ahadi zako. Midomo yangu na itoe sifa kwa kuwa unanifundisha mausia yako. Ulimi wangu na uimbe ahadi yako, maana maagizo yako yote ni haki. Mkono wako na uwe tayari kunisaidia, maana nimeachagua mausia yako. Ee Bwana, nimeutamani wokovu wako, na sheria yako ndio furaha yangu. Nafsi yangu naishi ipate kukusifu. Nafsi yangu naishi ipate kukusifu, na hukumu zako zinisaidie. Nimetangatanga kama kondoo aliyepotea, umtafute mtumishi wako, kwa maana sikuyasahau maagizo yako. Sela. Pendwa, ni moja kati ya zaburi ndefu sana. Zaburi ya 119 ndio zaburi ndefu, na almost wanasema ndio katikati ya Biblia yote, Agano Jipya na la Kale. Lakini tulichokiomba hapo ni maombi maalum ya kumlilia Bwana na kumtukuza kwa ajili ya sheria yake. Na naomba ukirudia haya maombi, maisha yako yanachukua nafasi nyingine. Mpendwa, kuna siri katika maisha. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 anasema mambo ya siri ni ya Bwana, lakini yale aliyofunua ni kwa ajili yetu na watoto wetu. Yeremia 33:3 anasema niite nami nitakuitikia, na nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Lakini Zaburi 5:5 anasema niongoze ee Bwana katika njia ya haki kwa sababu ya maadui zako. Lakini ukisoma Zaburi 25:14 anasema ile siri za Bwana zinaao wa mchao, zinaao wenye hofu naye, na yeye ndio atakaonyesha agano lake. Lakini kitabu cha Danieli sura ya 2:2 anasema amri ya Bwana, kwa amri ya Bwana mfalme akaita wale wachawi, akaita wale wanaoangalia nyota, akaita wale ambao walikuwa ni wachawi, akawaita wale ambao walikuwa ni wanagua, akawaambia aonyeshe jambo. Akasema nitafanyaje, nani anaweza kumuonyesha mfalme ndoto ambao alikuwa ameiota? Lakini Danieli mstari wa pili akasema ee Bwana, wewe ni Mungu wa siri zote, naomba unifunulie. Na Mungu akamfunulia Danieli ndoto ya mfalme. Leo Mungu anaenda kufungua ndoto katika kufungua siri katika maisha yako ambazo zilifichwa kwa miaka mingi, na ninaona maisha yako yakibadilika katika jina la Yesu. Unapoenda kujiungamanisha na maombi haya, ninaona kuanzia leo na wiki yote hii Bwana akikufunulia siri zofichika kupitia ndoto, kupitia watu unaokutana nao na maono katika jina la Yesu. Na ukijua siri umetoka. Ukijua siri umefanikiwa. Siri ni dhahabu, ni zaidi ya pesa katika benki. Ni zaidi ya dhahabu, kwa sababu yote hapo vitakuja kama unajua siri. Kuna mambo yamejificha katika siri, na unahitaji Mungu peke yake aweze kukufungulia katika jina la Yesu, ili uweze kujua nini lilo kusudi na mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Sema Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, Mungu ambaye una mambo ya siri, najua na yajua maisha yangu kutoka mwanzo mpaka mwisho wake. Mimi sijui Baba, inawezekana napokaa sio penyewe, inawezekana natakiwa niondoke hapa nilipo niende sehemu nyingine kwa ajili ya utukufu wako. Ninakuomba Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, achilia roho ya mafunuo ndani yangu, achilia roho ya hekima ndani yangu, ili nikaweze kujua wewe na kujua siri zako katika jina la Yesu. Ee Bwana, nakuomba asubuhi ya leo, acha mpango wako ukae wazi katika maisha yangu, nikajue njia ya kuenda. Baba, nisaidie nikawe na macho ya kuona. Mtumishi wako Bartimayo alisema, Baba nipe macho nione, nami Mungu wangu kwa unyenyekevu mwingi ninaomba macho ya kuona, ili nisipotee Baba katika maisha haya. Baba, kwa jina la Yesu naomba unifunulie siri ambayo imejificha nyuma matatizo yoyote katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu
naomba unifunulie siri ambayo imejificha nyuma matatizo yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kereba, sio dorobosa. Ninaona Mungu akifunulia siri za mambo yanayotokea katika maisha yako. Ninaona Mungu akifunua siri za matatizo ambayo unapitia. Ninaona Mungu akifunua siri za magonjwa ambayo unapitia katika jina la Yesu. Sema, Baba, ninakuomba asubuhi ya leo, nifunulie siri, niweze kujua namna ya kuenenda katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Ee Bwana, ninaomba asubuhi ya leo, ninaomba uweke mwanga Baba katika giza lolote ambalo napitia katika jina la Yesu. Fungua macho yangu Bwana na kuomba nipate kuona kwa jina la Yesu. Baba, nikaone fursa, nikaone nafasi, nikaone vitu mbalimbali katika maisha yangu ambao vitaleta utukufu kwa jina lako. Baba, nifungue macho nione. Baba, nifunulie siri zako zilizojificha. Tumia ndoto na watumishi wako Bwana, nikaweze kujua mambo makubwa yaliyojificha, ili nikaishi maisha ambayo Baba inakuwa imekuishi katika namna uliyokusudia katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba uondoe jina langu katika watu wote wanaopita wakipiga kwenye hewa. Ninaomba uandike jina langu katika watu watakatifu katika jina la Yesu. Uandike jina langu katika watu wanaoona yote yanayotokea katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba unifanye kuwa chombo ambacho kinaweza kujua siri nyingi za kwako kwa ajili ya utukufu wa jina lako kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya siri za nyumba baba yangu, siri za nyumba mama yangu, siri za asili yetu ambazo Baba zinaleta matatizo na kushindwa kufanikiwa, ninaomba siri hizo Baba zikapate kuvujishwa, zikapate kujulikana katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo alai, kila aina ya kazi za siri, watu wanaongea kwa siri, vikao vinavyofanyika kwa siri kwa ajili ya kuathiri maisha yangu, ninaomba Mungu vikapate kumbuka katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana vikapate kumbuka kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo alai, ninaomba siri yoyote ambayo imefichwa na adui katika ulimwengu wa roho na inauzuia mimi kupanda juu, ninaomba siri hiyo Baba ikapate kuvuja katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba kama kuna kitu nataka nijue katika mazingira yangu ili mimi niweze kufanikiwa na kujua ukuu wako, ninaomba Bwana unipe siri ya kuweza kujua mafanikio ambayo umekusudia katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, siri yoyote ambayo nataka nijue kule nakoishi, mahali ambapo nimezaliwa, ninaomba ikapate kufunuliwa katika jina la Yesu Kristo alai. Ee Bwana, ninaomba kama kuna siri natakiwa nijue mahali pangu pa biashara, Baba, ili niweze kutoka kibiashara, ninaomba mkono wako muujiza ukaingilie kati katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo alai, ninaomba asubuhi ya leo, ee Bwana, nyosha njia katika maisha yangu, kila njia iliyopita pinda inyoshe Mfalme, nikaweze kutembea kwa ushindi na uweza katika jina la Yesu. Baba, naomba uondoe uchafu katika masikio yangu, macho yangu, nikaweze kuona Baba makuu yatokanayo na sheria yako, nikaweze kuona Baba makusudi na mipango yako katika jina la Yesu. Ee Bwana, ninaomba unifunulie siri zote kuhusu jambo lolote ambalo linaathiri akili yangu, ninaomba neema Baba ya kujua siri ya mambo yote katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo alai, ninaomba asubuhi ya leo Bwana ufungue macho yangu nikapate kuona katika jina la Mungu Baba, katika jina la Mungu Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Baba, naomba msaada, nifunulie macho yangu niweze kuona katika jina la Yesu. Ee Bwana, ninaomba neema ya kuweza kujua siri nyingi za maisha, na Baba, kwa namna hiyo nikaweza kutimiliza lengo na makusudi ambao umeweka ndani yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa, ninaona kuna kitu kinachilio katika ulimwengu wa roho. Ninaona kitu kilichofichwa kwa miaka mingi kifunuliwa sasa. Na ninaona unachukua hatua nyingine ya kwenda mbele kwa sababu Mungu amefunua siri za moyo wake katika maisha yako. Hakika wewe sio mtu wa kawaida tena.
nenda katamalaki, nenda kamiliki katika jina la Yesu. Amen. Asiombe taifa letu, sema Baba kwa jina la Yesu, tunaliombea taifa la Tanzania. Tunamwombea Rais Samia Suluhu Hassan. Baba popote alipo kamshike mkono wake. Msaidie aliongoze taifa hili katika namna ambayo umekusudia Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba kwa jina la Yesu Kristo ninaikabidhi tena siku ya leo, ninakabidhi wiki yote hii. Ninaomba mafunuo ya kimungu juu ya maisha yangu. Naomba mafunuo ya kimungu katika hatua zangu. Naomba mafunuo ya kimungu kupitia katika ndoto zangu, katika jina la Yesu. Amen. Roho Mtakatifu wa Bwana, shuka juu yangu, nifunulie siri za Baba, katika jina la Yesu. Amen. Baba, tunaomba kwa jina la Rais wa Tanzania, kwamba ukampe neema ya kujua kile ambacho unakitaka katika maisha yake. Baba, tunaomba neema ya kuweza kuangalia namna moyo wako unavyoenda, ili Baba makusudi yako yakafanye kazi katika maisha yake. Tunaomba kwa ukamate moyo wake Bwana, ukapate kuongoza katika njia iliyo sahihi, katika jina la Yesu Kristo alai. Baba, tunaomba neema kwamba mafunuo ya kimungu yakashuke ndani yake, ili Baba nchi ikaendelee kuwa na amani, akapate Baba kulipeleka taifa hili pale palipokusudiwa, katika jina la Yesu. Kila roho ya adui ambayo ina nia kutaka kumharibu, ina nia kutaka kumvuruga ili amani ya nchi ikosekane, tunaiharibu hiyo roho ya adui na kuikemea milele, katika jina la Yesu. Baba, ukampe neema, Baba ukampe heri, ukamwezeshe moyo wake ukaweze kwenda katika namna uliyokusudia. Kila mpango wa shetani katika moyo wake ukapate kusambaratika asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Taifa hili likapate kupona katika jina la Yesu. Mpendwa, ninapata vita, napita kwenye mawimbi magumu napoenda katika maombi haya. Ninaomba uungane na mimi kwa namna ya pekee kuombea taifa letu. Muombe rais wa nchi yetu, muombe katika moyo wake ili uongoze na Bwana katika jina la Yesu. Muombe hekima, muombe amani. Ninapata shida kila napoingia katika wevu hiyo, ninakutana na vita vikali vinanitoa nje ya seko. Hivyo twende kwenye maombi mazito kwa ajili ya taifa letu katika jina la Yesu. Maana Biblia inasema moyo wa mfalme uko mikononi mwa Bwana, na Bwana uongoza kule atakako. Basi tukabidhi moyo wa rais wa Tanzania katika mikono ya mfalme Bwana Mungu wetu, katika jina la Yesu, ili kanisa likapate kutulia, ili kanisa likapate kuwa na uombaji, ili kanisa likapate kuendelea, na Yesu Kristo akae Bwana wa mabwana na mfalme wa mfalme, katika jina la Yesu. Baba, tunaomba amani ya Tanzania, tunaomba kanisa la Tanzania, ukainua waombaji, ukainua watu wa kutafuta wewe, katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo. Asante kusikia maombi na dua zetu. Pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu. Unapoenda siku ya leo, natamka umebarikiwa katika jina la Yesu. Kila utakalolifanya linafanikiwa katika jina la Yesu. Naomba mikono yako Bwana achilie mafuta mabichi ukaweze kufanikiwa. Kila mtego ambao adui ametega mbele yako ukapate kuonekana na kumbuka, na adui akanaswe yeye kwa jina la Yesu. Kila shimo ambao umechimba kwa ajili ya kutumbukia, ninaamuru maadui zako katumbukie wao, wao ukapite salama. Mungu akafungua akili yako, ukapate kuona siri zilizojificha katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Ninatamka umebarikiwa, ninakutamkia eli siku ya leo, ukapate kibali kile utakapoingia, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Neema Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote, sasa na hata milele. Amen. Mungu akubariki sana. Tuonane tena jioni saa 4 usiku mpaka saa 5 kwa ajili ya ibada ya usiku, na pia tukutane kesho asubuhi tena muda wa saa 12 kamili, saa 12 kamili mpaka saa 1 kamili. Na ninaona maisha yako yakipata mgeuko na kuendelea kushiriki katika maombi haya. Shalom, Maranatha. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.